ambayo tumefanya mimi na gavana wa Ngamati, mimi nikitumia shilingi milioni 360 kwa miaka 3 na yeye akitumia shilingi milioni 4 kwa miaka 3, nani mwenye anafaa kwenda nyumbani? Nani anafaa aende? Mheshimiwa Agri Mulongo, umesikia hiyo? Wewe ndio mjumbe ya gavana wa Ngamati huko Bungoma huko? Wanakwenda uhame huko mara moja ama wewe ndio utakwenda nyumbani? Kwa sababu hii ndio imefanya kumuona mimi juzi mjumbe wenu. Nilikuwa nafanya mkutano na Tare Kawekangula. Nafanya mkutano na mjumbe wa Kabuchaya na majimbo Kalasinga. Mikutano yetu ilikuwa ya kuhakikisha Ken Lusaka anarudi kwa gavana wa Bungoma apende.